chanjo ya corona kwa kile kilichoonekana kama njia ya kujinasua kutoka kwenye mtego wa vikwazo vilivyowekwa na serikali dhidi ya wale ambao hawajapokea chanjo nchini. Gloria Mulimo na taarifa zaidi. Siku moja tu baada ya serikali kusisitiza kwamba kila mtu atalazimika kudhibitisha kwamba amepokea chanjo, la sivyo kunyimwa huduma mbalimbali, hivi ndivyo taswira ilikuwa katika maeneo ambapo chanjo ya corona ilikuwa ikitolewa jijini Nairobi. Wakazi wa jiji wakijitokeza kwa wingi kupokea chanjo angalau wasije wakajuta pale sheria hiyo itakapoanza kutekelezwa kikamilifu. Baadhi yao wakiwa na sababu tofauti za kutopokea chanjo hapo awali. Nimekuwa nikingojea, nilikuwa na nimeokopa kukuja kuchukua, nilikuwa nataka ile ya mara moja, ile ya Johnson. Sasa nimekojea hiyo sijapata. Na hiyo ndio nilikuwa nataka. Sikuwa nataka nichutungwe mara mbili. I was just passing by in fact and I saw what is happening and I came to be vaccinated. So it is accessible. At least we can find it with us. Kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa baraza la jiji NMS, shughuli hiyo ililenga kuleta chanjo karibu na watu, haswa wale ambao kwa kawaida hawangepata fursa ya kuendea chanjo hospitalini. Tumekuja leo kuleta chanjo ya COVID-19 ili tuweze kupatia Wakenya ama watu wa Nairobi nafasi ya kupata hii chanjo, haswa wale wako hapa katika CBD. Tunajua watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hawezi toka kazini kupata hizi chanjo kwenda pale katika kituo cha afya. Tunajua usafiri umekuwa huko kwa hali ya juu wiki hii sababu shule zimefungwa, watu wamefunga makazi na watu wanasafiri kwenda nyumbani, na hata ukiangalia watu ambao mnapita wengi wanakaa ni watu wanaenda safari za mbali. Na tunajua kuna ile taratibu imetolewa na Wizara ya Afya na serikali yetu kuu kwamba haufai kuabiri gari la umma ama kupatiwa services za umma ama za government kama hujapata ile chanjo. Na tamati yake ilifika tarehe 21, kwa hivyo kutoka jana hii protocol inakuwa observed. Kwa hivyo tunauliza Wakenya ambao hawajapata